Okay, naam. Basi nikukaribisha tena tuende kuanza picha moja kali vibaya mno. Wanaita second chance, nafasi ya pili. Nafasi ya pili katika maisha baada ya kufa. Alafu mtu anapewa nafasi ya kuishi tena. Na picha fulani hivi ambayo na uhakika itakusisimua na kukuburudisha sana pia. Hapa ni mwanzo tu. Mimi naitwa Professional. Nikukaribisha sana. Na ndo tunaanza kama hivi. Na katika jiji la Seoul, Korea ya Kusini, leo ni siku ambayo kiukweli kabisa kulikuwa na foleni kubwa sana hapa barabarani. Kuweza kutambulika mapema kwamba nini ambacho kimesababisha kuwepo na hali kama hii.